Mbibu. Bro. Pumpua, nyambiaje. Jana ndoka sanga kule kwenye ile party. Ile party pale mbele. Eh. Ndoka mema kiasi lakini solo mbwa yangu ndio kwani sina mimi. Mambo ni expensive. Shit. You are too utajisifu wewe. Ah. Isa. Sister, Ania. Kwani wewe ni nani? Hata kuna wakati niweza kukutumia text. Lakini sikupata reply. Kwa nini lakini? Hebu jiangalie, mimi si type yako. Na kuomba please, utafute kalamu. Ngoja, Ania, sisi tunakufuatilia. Ni mapenzi haya mama. Haya, hebu nieleze, ni nini mbaya? Kuna ule kijana anaitwa Alex. Amekuwa akinitext, akinitaka kimapenzi. Eti nini? Hebu twende huko kwake. Jamani, hebu niache leta vita. Oya bro, kwanza kusema heshima. Oya, oya. Bwana ushinda kumsumbua elimu wangu. Oya. Paka hizo kwenda dukani na amani. Oya. Sikiza mshamba. Demu ni wako ukiwa naye sawa. Sawa nini? Wasema nini? Wataka vita? Wataka vita. Tulia niache. Wewe. Tutapatana najua machimbo yako. Hakuna kitu mshamba tu wewe. Hivi kweli. Utaishi hivi mpaka lini? Kila uchao mapenzi yanazidi kunikoroga. Rose alionyesha penzi la dhati kwangu. Ila kwa kiburi changu nikishia kumuonesha dharau bila hata kujua hisia za moyo wangu. Ama kweli mkuki kwa nguruwe ni mtamu, ila ni mchungu sana kwa binadamu. I loved you, but I was just trying to question you. Okay, I'm with you.